وهدانا صراطا مستقيما وأسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة وهو اللطيف الخبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه تسليما مزيدا. وبعد، تنشكر الله سبحانه وتعالى napo wakaribisheni wapenzi watazamaji kwa moyo mkunjufu katika kipindi chenu mkipendacho cha at-tauhid awwala, tauhid mwanzo. Na katika vipindi kadhaa vilivyotangulia ilikuwa tuwazungumzia kuhusiana na aqida ya muislamu kwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na jamaa wa karibu wa nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile كازن زاكي وكنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه نا وكي زاكي كما فيلي وكنا خديجة نا عائشة نا وانجينيو رضي الله تبارك وتعالى عنهن. نا مشو تلماليزيا كوسيانا نا عقيدة يا مسلم كتك أهل البيت، عقيدة المسلمين في أهل البيت. نا تكون أقوال مبالي مبالي زا علماء وكإسلام كما فيلي ابن تيمية رحمه الله تبارك وتعالى نوينجينيو. نا إن شاء الله تعالى ليو تتماليزيا سومو هيلي كوسياننا عقيدة يا مسلم وأهل البيت. نا فيلا فيلا توني إن شاء الله تبارك وتعالى يا معنا أو مداي يكوفواتا أهل البيت حكم تو أكاوا أنا بروموشن كوفونجا أسلام. أسمى ابن القدامة ابن قدامة رحمه الله تبارك وتعالى ومن السنة نميونغوني موا سنة أمبازو كوان بازا فاكو زنغتيوا نكوتكليزوا كتكديني الله سبحانه وتعالى نأترضي عن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين المطهرات المبرآت من كل سوء نكوارديا كومبيا رضايا الله سبحانه وتعالى أمهات المؤمنين وليكوا وسافي كبسا وليتكسكا كتوكمانا كلا وشافو كلا ووف. نا هوا أمهات المؤمنين ماما زواوميني ني وكيزم تومي صلى الله عليه وسلم. نا مبورا أو وبورا ميونغوني مواو أفضلهن خديجة بنت خويلد رضي الله تبارك وتعالى عنها، وعائشة الصديقة بنت الصديق التي برأها الله تبارك وتعالى في كتابه زوج النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. مباركة هوا وكزمتم صلى الله عليه وسلم أمباو بيانكتك أهل البيت ni Khadija bint Khuwailid radiyallahu tabaraka wa ta'ala anha, mwanamke ambaye alikuwa ndio mke wa kwanza wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Alikuwa ni mwanadamu wa kwanza kumwamini mtume sallallahu alayhi wa sallam kuwa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa ni mwanamke ambaye watoto wake wote Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walikuwa ni kutoka kwa Khadija isipokuwa Ibrahim رضي الله عنهم. الكون من أمك أنباي متم صلى الله عليه وسلم أليش نايكم يكا لكن حق وايكو من أمك منجينك تك أحيواك مبكة ألي بفريكي رضي الله تبارك وتعالى عنها. لمن أمك أنباي ألي تمي وسلامنا الله سبحانه وتعالى نأك بشري وقصري katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ni fadhila zilizoje ambazo Khadija radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha ameponyoka nazo katika huu ulimwengu, na atakuwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na mtume wa Allah Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni yapi ambayo aliyafanya Khadija akaweza kupata daraja hii tukufu mbele ya Allah? Bila shaka ndugu zangu na dada zangu, ilikuwa hakuna uhusiano wote wa kinasaba, hakuna uhusiano wote wa kibiashara, hakuna uhusiano wote wa kujuana kati ya Khadija na Allah, bali kilichomfanya yeye kuwa karibu na Allah na kupewa fadhila hizi na kujaliwa kuwa ni min ahli aljanna
ni kwa sababu ya matendo mema ambayo alikuwa akiyafanya. Kwa sababu janna hii ni ya wale tu ambao amanu wa amilu salihat. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna alladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Akika wale ambao wameamini na wakatenda mema, mimi na wewe tuna fursa hii. Ikiwa wewe unatazama sasa hivi wasikia maneno ninayoyasema wakati huu, basi Allah amekupa fursa ya wewe kuwa ni miongoni mwa waumini na wale ambao walitenda mema. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala siku zote ni mkarimu mno. Kuna watu ambao maisha yao yote wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Dakika ya misho mtu anakuja kujirudia, anakuja kuyalilia maovu aliyoyafanya, akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuhan, kisha kabla ya hata kufanya chochote anafariki. Madam alikuwa ni sadiqan fi taubatihi wa mata qabla al-amal as-salih, madam alikuwa ni mkweli katika tauba yake na akafariki kabla ya kufanya mema, basi ile imani na tauba na suha aliyoifanya itamfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi na wewe tuna fursa ya kujirudia, na dada zetu na mama zetu mna fursa ya kuwa kama vile Khadija, na hakuna shortcut katika success, katika mafanikio, hasa katika kuitafuta janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima imani na kufanya matendo mema mbali mbali ambayo itakukaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itakujalia wewe kuridhiwa na Allah na kujaliwa kuwa ni min ahli aljanna, kama ilivyokuwa hali ya Khadija radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha. Tunamuomba Allah tujalie na kuwa na sifa kama vile za Khadija radhiyallahu anha, na atujalie kuwa kupata mapato na malipo kama alivyolipwa Khadija radhiyallahu anha, kuahidiwa kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo afdaluhun, mbora katika wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni Khadija bintu Khuwaylid radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha, wa Aisha bintu Siddiq radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha. Mwanamke ambaye Aisha radhiyallahu anha alitakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala, alisafishwa na Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabih, katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ni fadla iliyoje watu wanakusingizia, wanakutusi, wanasema maneno mbalimbali machafu kukuhusu, kisha mtetezi wako anakuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nasitukuwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali aya za shushua kutoka bingu ya saba kukuja kukiri ya kuwa Aisha radhiallahu anha hakufanya maovu hayo anayoyasingiziwa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtetea, amemsafisha, amemweka mbali na machafu aliyokuwa akisingiziwa, hukumu ya mtu ambaye leo atajiita kuwa ni Muislamu na hali ya kuwa ana shaka ya kuwa huyu Aisha lazima alifanya kadha wa kadha wa kadha, hukumu yake itakuwa ni nini? Ndio maana Sheikh anasema hapa, hafidhahu Allah tabaraka wa ta'ala, Aisha mkweli, mtoto wa mkweli ambaye alitetewa na Allah subhanahu wa ta'ala na kutakaswa, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam fi dunya wa fi al-akhirah, atakuwa ni mke wake, alikuwa ni mke wake hapa duniani na atakuwa ni mke wa Allah subhanahu wa ta'ala fi al-akhirah, ala raghmi unuf al-haqidin wal-hasidin, hatta kama watachukia wenye kuchukia. Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha ni daraja ambayo amepewa na Allah jalla jalaluhu, hakuna anayeweza kumpokonya. Kisha asema Sheikh hafidhahullahu tabaraka wa ta'ala, faman qadhafaha bima barra'aha Allahu min faqad kafar. Na yote ambaye atamsingizia Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha kwa lile ambalo tayari ametakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala nalo, basi yeye atakuwa si muislamu tena, kwa sababu anaikhalifu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'an. Kwa hivyo miongoni mwa ahlul bait ambao tunafaa kuwaridhia na kuwadhania vyema
na kuombea dua na kukiri kuwa watakuwa katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wake zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhunna wa ahlu sunnah. Kisha asema Sheikh hafidhahullah wa ahlu sunnati وهم يحبون اهل البيت ويتولونهم نا اهل السنه والجماعه نا حواني watu ambao wanawapenda watu wa nyumba ya mtume sallallahu alayhi wasallam nani marafiki zao wa karibu wanawapenda kwa dhati la yaataqiduna anna hadha alhub. Angalia tofauti اهل السنه والجماعه na vikundi vingine ambavyo kwamba vinadai Uislamu, ahlu sunnati wal jamaa la yaataqiduna anna hadha alhubb yusqitu amman yuhibbuhum attakalif ash-shar'iyyah. Hawaamini ya kuwa njia ya kufaulu ya pekee ni kuwapenda na kukiri kuhusiana na ubora wa ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam, wakidai ya kuwa ukitaka uzima wa milele, ukitaka kukua minan najihin almuflihin alfaizin, wewe ni watambue tu ahlu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam na wapende. Kisha utakuta watu hawa majukumu mbalimbali ya kidini, takalif mbalimbali za kisheria hawayafanyi. La, itakuwa tofauti yako wewe ambaye unadai njia ya kufaulu ni kuwatambua na kuwapenda ahlul bait peke yake, ukawacha swala, ukawacha kufunga, ukawatusi masahaba wengine wasiokuwa ahlul bait, tofauti yako itakuwa ni nini na wale wanaosema ya kuwa uzima wa milele ni kwa kuamini ya kuwa Nabii Isa alayhi salam ndio mwokozi wako, ndio mkombozi wako, umtambue na uamini ya kuwa amekufa kwa madhambi yako, nenda mkombozi wako basi. Kwa hivyo huo sio Uislamu aliyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa wao hawaamini, hawasemi, hawafunzi ya kuwa maadam wewe unawapenda ahlul bait pamoja na kuwa ahlu sunna wanawapenda ahlul bait, lakini wasikati kama fundisho yao ya kuwa utakawapenda ahlul bait basi wewe tayari ushafaulu na unaweza ukawacha baadhi ya majukumu ya kisheria. La, au ahlu sunna wal jamaa hawaatikadi ya kuwa njia ya pekee ya kufaulu katika akhira ni kuamini kwa ahlul bait na kuwapenda, kwa sababu Qur'an haikufungamanisha an-najah mtu kuweza kupata uokovu fi dunya wa fil akhirah au mtu kuangamia na kuwapenda na kumpenda fulani au kumchukia fulani. La, kupata uokovu katika dunia na akhirah au kupata maangamivu katika dunia na akhirah haijafungamanishwa na kumpenda fulani na alan. Eti ukimpenda fulani na ukiwapenda fulani na fulani na fulani wewe ushapata wokovu na umefaulu. Usipompenda fulani na fulani na fulani wewe ushaangamia fi dunya wa fil akhirah. La, bali kufaulu na kuangamia imefungamanishwa katika ta'atullahi wa ta'atu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, katika kumti Allah subhanahu wa ta'ala na kumti mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unataka kufaulu na ukiwa unataka kuwa among the real winners fi dunya wa fil akhirah, basi siku zote jibidishe kuwa ni mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtiifu kwa mtume wake sallallahu alayhi wa sallam, mtiifu kwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mfasi sugu wa sunnah ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ikiwa hali yako itakuwa ni hivyo, basi wewe utakuwa ni minal faizin, na bila shaka katika kuifuata Qur'ani na sunna, kumti Allah na kumti mtume sallallahu alayhi wa sallam, ni lazima mtu awe anawapenda ahlu baiti nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Lakini dini si tu kuwapenda ahlu baiti nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, bali kuna mengine mengi ambayo mwanadamu anafaa kuyafanya, anafaa kuyatekeleza. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema katika au miongoni mwa wale watakao kuwa na waliofaulu
Allah asema waman yuti illaha wa rasul, akika yule ambaye atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao ndio watakuwa ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Huyu anayemwamini Allah na kumtii Allah na kumtii mtume wa Allah, huyu ndiye atakayekuwa pamoja na wale waliofaulu, wakiwemo mashuhada, mitume na wengine wengi katika wema, katika waja, miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa sallam, ndiye atakayekuwa pamoja na hawa watu wema. Kwa hivyo ni muhimu kutambua, na ni jambo ambalo kwamba lajulikana wazi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa mtu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote humdhuru pakubwa mno. Walau ahabba man ahabba min ahli albayti wassahaba, hatta kama atadai ya kuwa anapenda masahaba wa rasul, anapenda ahlul bayt, lakini madam anamshirikisha Allah, anachukua baadhi ya majukumu ya Allah akawapa ahlul bayt, huyu basi itakuwa mapenzi anayodai kuwa nayo haitomfaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumana baadhi ya watu wanadai ya kuwa ili uweze kufaulu mpende Ali, na utakapompenda Ali basi hakuna dhara lolote litakudhuru wewe, hakuna maasi yoyote itakudhuru. Na wanastadil na maneno ambayo wanadai ni hadithi ya kuwa hubbu Ali hasanatun la yadhurru ma'aha sayyi'atun, kumpenda Ali radhiyallahu anhu ni wema ambayo hakuna dhambi yoyote ambayo kwamba inaweza ikaifuta ikaondoa. Kwa hivyo mtu akiwa na itikadi kama hii, ikiwa yeye atadai ya kuwa anampenda Ali kwa dhati, na naamini ya kuwa ukishampenda Ali basi wewe umefika, hata kama utafanya maasi ya kiasi gani, Allah atakusamehea kupitia mapenzi yako kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Lakini je, hii ni hadithi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ametufunza? Abadan. Bali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala asema hadha alqawlu kufrun dhahirun, maneno haya ni ukafiri ulio wazi. Jambo la kusema ya kuwa mapenzi yako kwa Ali radhiyallahu anhu inakufanya wewe uwe free kufanya maasi ya aina yoyote, kwa sababu maasi yoyote utakayofanya haiwezi ikafikia thawabu ambayo umeipata katika mapenzi yako kwa Ali radhiyallahu tabarak wa ta'ala. Lakini Sheikh al-Islam asema bali mtu kuitikadi mambo haya, mtu kuwa na imani kama hii, ni kufrun dhahirun yustatabu sahibuhu, ni ukafiri ulio wazi. Na mwenye kuwa na imani kama hii ni lazima yeye afikishiwe ujumbe, afikishiwe da'wa, aambiwe ya akhi, imani yako hii ni mbovu, inakutoa katika Uislamu. Wala yajuzu an yakula hadha man yu'minu billahi wal yawmil akhir, na haifai kabisa yeyote ambaye anaamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mmoja, na anaamini ya kuwa kuna siku ya misho, basi anafaa kujiweka mbali na maneno kama haya. Jambo kama hili la kudai ya kuwa unapompenda Ali basi wewe ushafika, ushafaulu, hakuna maasi ambayo kwamba itakudhuru, ni jambo ambalo kwamba si imani ya Kiislamu, na wala Muislamu hafai kusema jambo kama hili. Tayib. Kwa hivyo Ahlus Sunnati wal Jamaa wanawapenda Ahlul Bait, na wanaamini ya kuwa mapenzi yao kwa Ahlul Bait haitoshelezi wao kuingia katika janna ya Allah. Lazima wafanye majukumu mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kuyafanya. Vile vile wanaamini ya kuwa kuwapenda Ahlul Bayti Nabii sallallahu alayhi wasallam si jambo la pekee ambalo litampeleka mtu katika janna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakufungamanisha
kufaulu na kutofaulu na kuwapenda watu fulani, bali alifungamanisha hilo na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Na jambo lingine muhimu ambalo kwamba tuwafaa kujua ndugu zangu, kuwapenda Ahlul Bait si tu madai ya kuwa mtu atadai ya kuwa sisi tuwapenda Ahlul Bait, lakini lazima madai haya iwe imefungamanishwa na vitendo, iwe inafungamanishwa na vitendo, na mtu katika vitendo vyake, mapenzi yake, iwe ni kulingamana na alivyofundisha mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyoelekeza mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, tuangalie kati ya hawa wanaodai kuwapenda Ahlul Bait leo na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani walikuwa anawapenda Ahlul Bait an-Nabii sallallahu alaihi wasallam zaidi? Ukweli ni kuwa kulikuwa na uhusiano madhubut kabisa, uhusiano gangari kati ya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam na kati ya masahaba wa mtume na jamaa wa karibu wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakiamiliana pamoja, walikuwa wakiitana majina mazuri, walikuwa wakifanya da'wa na jihad pamoja, bali walikuwa wakiozeshana. Huyu anamwozesha binti yake yule, yule naye anamwozesha binti yake yule mwingine. Ahlul Bait an-Nabii sallallahu alaihi wasallam na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na uhusiano wa hali ya juu sana. Maana kuna wakati nilikuwa nikizungumza na mmoja katika vijana wetu ambao wameathirika na fikra za kishia, na sikuathirika, huyu ni kijana ambaye aliposlimu tu akatekwa na mashia na wakamsupport kwa namna moja au nyingine, na Uislamu ambao aliinukia akijua kama Muislamu ilikuwa ni itikadi hizi za kishia. Basi kuna wakati nilikuwa najaribu kumzungumzisha na kumuonyesha Uislamu ulivyo, Uislamu aliyofundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika uhusiano wa masahaba, nikawa namuuliza bona masahaba kama kina Ali na Al-Hasan na Hussein na wengineo katika Ahlul Bait wanawaita watoto wao majina kama vile Abu Bakar, Umar, Uthman, wanaozesha mabinti zao na kadhalika. Kijana maskini ananiambia ya kuwa yule Abu Bakar ambaye ikiwa ni Ali au mwingine katika Ahlul Bait aliita mtoto wake after him, yani Ali anaita mtoto wake Abu Bakar. Huyu Abu Bakar wa kwanza ni nani? Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Au anaita mtoto wake Uthman. Sasa kamuuliza ikiwa yeye alikuwa anachukia Abu Bakar au walikuwa hawana uhusiano nzuri na Uthman radhiyallahu anhu, bwana wanawapatia watoto wao majina kama yao, Abu Bakar, Uthman na kadhalika. Akanambia ya kuwa kuna Uthman mwingine aliyekuwa wakati wa masahaba, kuna Abu Bakar mwingine aliyekuwa wakati wa masahaba radhiyallahu tabaraka taala anhum, ndio Uthman akina Ali wakaita watoto wao kupitia majina ya wale wengine. Ni Uthman gani huyo asiyejulikana? Abu Bakar yupi huyo ambaye hajulikani? Abu Bakar aliyekuwa anatambulika na kujulikana ni khalifa wa kwanza, waziri wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman wa pekee ambaye of course kuko na Uthman bin Madh'un na wengineo, lakini mtu ambaye alijulikana na jina hili kufika kila pahali mpaka leo kitajua, ukisikia mtu anasema Uthman radhiyallahu anhu unajua ni yule Uthman mmoja ambaye alikuwa khalifa wa tatu ambaye alioa mabinti wawili wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa madai ya kusema ya kuwa huyo Uthman ama Abu Bakar ama Umar ambao Ahlul Bait walipatia watoto wao majina kama yao, sio wale Uthman na Abu Bakar na Umar ambao yeye mwajua, ni wengine wao ni wapi? Bila shaka ni hawa masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Ahlul Bait an-Nabii sallallahu alayhi wasallam, Ahlul Bait an-Nabii vile watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa na uhusiano mzuri na masahaba, kama vile masahaba walikuwa na uhusiano mzuri na
وجماعها وكريبه ونيوم بأمتم صلى الله عليه وسلم نأهل البيت النبي صلى الله عليه وسلم وكيوم وكنا علي رضي الله عنه حسين حسن جعفر كنا موسى الكاظم وتهاوى ولكوني ما إمام أهل السنة والجماعة وولكوا هوا داي يكوا كتكونا ولكوا هوا ميني إيمان يتقيا أبدا walikuwa wao hawaamini ya kuwa kuna ghaiba, kuna imama ambaye atazaliwa na ajifiche kwenye pango miaka thousands of years. La, walikuwa hawana imani kama hiyo. Walikuwa wao hawaamini ya kuwa wake za mtume sallallahu alaihi wasallam au baadhi ya masahaba wamekufuru abadan. Bali walikuwa hawa ahlu baiti nabiyi sallallahu alaihi wasallam itikadi yao, imani yao ni kama au ni imani ya ahlu sunnati wal jamaa, imani aliyoifundisha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ahlu sunnati wal jamaa mpaka leo wana itambua hadhi na utukufu na daraja waliopewa ahlu baiti nabiyi sallallahu alayhi wasallam. Wanatambua fadhila zao, wanapowataja wanawaridhia, wanawaweka katika mipaka yao aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Hawanyanyui zaidi ya daraja waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kinyume na baadhi ya watu leo kwa madai yao ya mapenzi ya ahlu baiti nabiyi sallallahu alaihi wasallam. Wanajikuta wamejiingiza katika shirk. Unasikia mtu anaita na kumuomba asiyakuwa Allah subhanahu wa ta'ala, akidai ya kuwa anaomba mtu ambaye ni katika ahlul bait na ana utukufu wa kuombwa, wal iyadhu billah. Utakuta mtu leo anafadhilisha kuzuru baadhi ya maziara, baadhi ya makaburi ya watu wema miongoni mwa ahlul bait nabii sallallahu alaihi wasallam, anafadhilisha kufanya ziara katika sehemu kama hizo compared to al haramain makkah wal madina. Aona yeye ni afadhali afanye ziara, afanye tawaf katika kaburi la ila Hussein radhiyallahu anhu, na amuite Hussein kwa kusema ya Hussein, ya Hussein. Aona kwenda kufanya hivyo katika al-Kaaba ya Allah, au kuzuru kaburi la msikiti wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo kwamba halina maana, halina thamani, na anahisi ana ikhlas na kuwa karibu na Allah anapozunguka kaburi la Hassan ama Hussein, akimuita ya Hussein, ya Hussein, kuliko atakavyokuwa anazunguka al-Kaaba na kusema ya Allah, ya Allah. Ma al-asaf al-shadid, hili ndio jambo ambalo kwamba baadhi ya watu wako nayo. Lakini alhamdulillah, ikiwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia, umeitambua itikadi sahihi, imani sahihi kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sahaba yote anapotajwa unasema radhiyallahu anhu au radhiyallahu anha au radhiyallahu anhum, wakati huo huo ukawa unazitambua haki za familia ya mtume sallallahu alaihi wasallam wanapotajwa unasema radhiyallahu anhum, basi wewe umepata khairi nyingi. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika itikadi hiyo, na katika kuwafanyia wema ahlu baiti nabiyi sallallahu alayhi wa sallama kuna masharti, na miongoni mwa masharti haya ni lazima watu hawa wawe ni Waislamu, wawe waliukubali ujumbe wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kwa sababu ikiwa mtu hakuwa ni Muislamu, hakumkubali mtume sallallahu alayhi wa sallama, basi hayo mapenzi hayatamfaidisha na chochote. Kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam asema wa ali yake, watu wake, wafasi wake ni wale ambao ni muttabiina lihadi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni wale ambao wanafuata uongofu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema rasul, ala inna ala bait bani fulan laysu bi awliyai inma waliyallahu
وصالح المؤمنين hii ndo imani aliyotufundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, ni muhimu sisi kubalance aqida yetu, mapenzi yetu kwa masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam na ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii ndo itikadi sahihi aliyoifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam na walioshikamana nayo wema waliotangulia. وجزاكم الله خيرا mpaka atakapokutanisha tena Allah subhanahu wa ta'ala na wacheni katika ulinzi wa Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.